ba tuweze kuendelea kwa, uh, nashukuru mungu kuanza kwa hii nafasi ambayo tuko nayo leo mazingira yote ya kibiashara mazingira yote ambayo yanaendelea lakini bado bado tunapata nafasi ya kuweza kushea biashara na kuweza kufanya biashara online kama hivi ni vitu vikubwa sana inatupatia kitu ambacho watu wengi kwa kwa sasa hivi sana kufanya mambo mengi kwa hiyo vitu ambavyo vitu ambavyo ni ni vya kawaida kwa hiyo vitamgusa zaidi kwa yule mtu ambaye ni mpya kabisa kwenye biashara au ana siku chache kwenye biashara kuweza kuvisikia na kuweza kuvifanyia kazi na kuweza kuviwekea kipaumbele kwenye kufanya biashara yake na especially kwenye mazingira haya ambayo tuko nayo sasa hivi ya kwenye kufanya biashara na na vitu vinakuwa kidogo vinaingiliana kwanza ongereni kwa wote ambao mmeingia kwenye biashara kwenye kipindi kama hiki hiyo inaonyesha tu ukomavu wa akili kipindi ambacho watu wengi ukiwachekchek wanakwambia subiri corona ipite subiri ipite lakini kama wewe biashara kwenye hichi kipindi na umesema yes nataka nifanye biashara wewe uko very open mind. Na what I can guarantee you ni kwamba ukiweza kufuatilia kila kitu ambacho nafundishwa kuweza kukifanyia kazi wakifanyia kazi vizuri basi uhakika biashara yako itafika mbali mno na unaweza kufanya vitu vingi mno kwa sababu stability ya maandia yako imekaa vizuri na na na, na kwa hilo nakupongeza mno kwa hilo nakupongeza mno natenda kushare vitu ambavyo ni common kwa watu wengi lakini nitaongea zaidi na wale watu ambao ni wageni kwenye biashara na na kidogo labda hapa mwanzoni kwa wale watu ambao hawakuwa kwenye biashara wa walikuwa kwenye biashara kwa muda mrefu kidogo kucheck up hichi ni kipindi ambacho biashara nyingi ziko down biashara nyingi haziendeki navotakiwa kuweza kwenda lakini kama o kwenye biashara najua kwa mtu ambaye haiko ana muda mfupi kwenye biashara alafu anakutana na vitu kama hivi vya situation ya economy kuwa hivi corona korona inaleta ina shida atoruhusii kuenda ofisini communications inakua aleta shida Nizekana kwa kuna challenge kidogo lakini aikenashuah hii kipindi ikipita mambo yatakuwa super good kwelikweli lakini hichi kipindi ndio kipindi kizuri zaidi ya kufanya biashara kwa nguvu zetu zote kwa sababu watu sasahivi wanaofungua masikio na macho kwa kiasi kikubwa sana zile ability za kujenga kipato kwa kupitia njia zile za kawaida haipo tena vipato vingi vilikuwa nategemea niende nitafute nipate nirudi nyumbani vipato vingi 100% presence yako physically pale ndio vitu viweze kufanyika lakini kwenye kipindi hiki kwa biashara yetu unapata nafasi ya kuwa at home na kufanya vitu vizuri na maisha yakaendeka vizuri kila kitu kiko stable vizuri kwelikweli ni kipindi ambacho kiukweli kwa biashara yetu ina prove ability ya kuweza kufanya biashara katika mazingira yoyote na business ikaenda vizuri Kwa ukiweza ku biashara yako katika right way ability ya kuweza kupata mboa na wa watu wametulia na wakaifanya biashara vizuri mambo yanakuwa mazuri kwelikweli na kama mtu atajoni kwenye kipindi hiki afu akafata muongozi unavyotakiwa problem itakuja tu kama hautafata mwongozo unavyotakiwa lakini biashara ikifata mnanisikia kwa sasa hivi yeah kwa hiyo nitashea vitu ambavyo ni kadhaa ambavyo kiukweli ni vitu ambavyo ni, ni, ni vya kawaida na watu wengi pengine tumeshavisikia sana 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 kwa hiyo nitashea uh, kitu cha kwanza ambacho nitashea mtu aweze kuelewa ni namna gani namnagani kueleza sto, stori yako ya biashara wakati unazungumza na mtu kuweza kumwelekeza biashara lakini cha pili namna gani ya kuweza kumfanyia presentation nzuri ya biashara kufanya one -on one on yako mtu aka understand una present kitu cha namna gani lakini pia jinsi piajinsgani yakuweza ku close naye unaweza kuzungumza mtu vizuri then baada ya mazungumzo yameisha ya mnaishia mhm mm mhm mm una maelezo kumpa mwisho kwa kesho, kama ya kwa kinja, mwisho kama huyu mtu mtu biashara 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 kwa ya kabisa ni effective follow up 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 namna gani anapokuambia end of the month wiki ijayo kuna na isubiri, then unamfollow vipi ili afanye biashara hapa katikati kati ya siku ya mwisho mloo chana akakwambia kwamba nitaanza mpaka ile siku anasema tarehe ni natano hapa katikati kuna vitu vya kufanya kwamba huyu kweli ana make decision ya kuweza kufanya biashara hapo katikati kuna mambo mengi yanayoingiliana ambayo inaweza kumfanya mtu akashindwa kuweza kufanya maamuzi sahihi ya hiyo the ufanya ambazo nilikuwa nataka iashaa kwenda nazo sawa vitu ambavyo nilikuwa nataka tuweze kwenda navyo sawa cha kwanza kabisa ni kujua kwamba kuna vitu ambavyo ni, ni keynote za kuwa nazo kichwani all the time keynote cha kwanza ni kila wakati kuweza kukumbuka kukumbukaw kila wakati kuweza kukumbuka kwa nini umejoin biashara biashara iko vizuri au biashara iko vibaya lakini kila wakati wakati wakatinaifikira biashara yako just kumbuka kwa nini nimejoin biashara yangu lakini cha pili uweze kuyaandika chini malengo yalo kufanya yaliokufanya biashara lakini bila kusahau challenges kusahauizokufanya manake mara nyingi mno kwenye biashara vitu vinavyofanya kuwavutia watu wakanza biasharaaua wanazopitia kwenye maisha kuliko goals zao na most of the time vitu ambavyo vinawavutia watu kwa haraka haraka kuweza kujoin ni pale ambapo unaweza zile challenges afu ukawa stable hata kama bado hujaanza kufikia malengo makubwa sana hao watu ambao wanajoin biashara ni ndugu jamaa na marafiki ambao in and out shida zetu ndogondogo wanazijua

then vitu vya kuweza kuvifanyia kazi unaanzia kwenye kitu cha kawaida kabisa then kwenda kwenye vitu vikubwa challenges ndogo ndogo kwenda kwenye challenges kubwa kubwa mpaka kwenda kwenye malengo makubwa kubwa huwezi kutoka all the way uka fly kwenda kujenga ukafli kwenda kununua gari fly kwenda kufanya vitu vya milioni tano milioni wakati una challenges ishirini shiingi shilingi like, thelathini ndogo ndogo ambazo zinakusumbua kwa ko kibiashara ili kuwa stable kuwa stable anzia kwanza kwenye hizi challenges ndogo ndogo ziweze kuwa vizuri kwanza ziondoehizi ndogo ndogondogo zimeenda vizuri akili yako inakuwa imekata imekaa vizuri imeseto vizuri unauwezo wa kufanya mambo yako mengine makubwa zaidi h ukishaandika umeshaamua kwamba ntaanzia haya kwa yule ambao kwenye biashara kama kuna malengo ambayo ulishayakuwa nayo kuwa nayo na uyatiki kitendo cha kutiki malengo hope

along the way utakuta watu wengi ambao wamekaa kwenye biashara miezi mitano miezi sita pengine hata mwaka amefika hata supervisor then baadaye anakuambia yana quit biashara au unamkuta amekuita biashara unachojiuliza ni kwa nini huyu mtu amefika supervisor ambaye afu amekuita biashara ukiongea naye vizuri anza kukuambia kwamba sijaona chochote nimekaa mwaka mzima ukiongea naye vizuri kwa undani unakumbu unagundua kwamba huyu mtu alikuwa anafanya biashara kwa muda wake wa ziada na kwenye muda wake wa ziada sio kwamba alikuwa auzi products alikuwa anauza products 1 cc 2 cc mzigo hata wafosi si pengine labda mpaka amefika supervisor that means amewahi kuuza a lot of products na ameshatengeneza profit nyingi sana kwenye maisha yake kupitia biashara kwa hiyo miezi michache ambayo alikuwa amekaa lakini kwa sababu hazikuwa directed kwenye vitu gani anaenda kuvifanyia kazi kwenye malengo gani anaenda kuyafanyia kazi then end of the day akikutana na ugumu kidogo akijiangalia nyuma hamna kitu alichokifanya kweli pesa alitengeneza lakini kwa, kwa vile hamna kitu physically amekifanya na anakiona hiki nimekifanya kupitia biashara ana up

malengo ya zamani then plan ahead. weka a plan sasa ya kwenda kwa yale mengine makubwa ili vitu viweze kwa yale mengine ambayo understanding ya maisha jinsi yanavyofanya kazi h kitu nimeandika maisha yanakupa sio kile ambacho what you deserve kulingana na ifuti yako unavoiweka cha kwanza naturally maisha hayakuamshi kutoka levu sifuri kakupeleka kupelika levu mia moja kwa moja unaanza kupata taratibu taratibu unaanza kutaratibu taratibu taratibu kwa hiyo kama ujaseti vizuri unaweza ukajikuta hu kwa sababu tu hujaweka vitu sawasawa sawa, lakini kimaisha ukiweza kuplani vitu vyako vizuri vitu vinaendeka sawasawa nasima kwa sababu ukija kwenye biashara kuna possibility kubwa sana ya kuvutiwa na maisha ya mtu fulani ambaye umemwona kwenye biashara kwa vile ana maisha ya klasi fulani usijue kwamba huyu mtu kupata kidogo kidogo ukitamani kwenda naye za kila siku na wewe ni mgeni, kuna Lakini that's how life is wewe just muulize tu miaka minne aloanza biashara alikuwa anafanya vitu anavyofanya kwa wakati huo The answer is no alianza kufanya hivi vitu taratibu taratibu as the business inavyozidi kuweza grow taratibu taratibu kwenye biashara yake then baada ya kuweza kuweza kujua hiyo malengo yako kila wakati kumbuka our business is just sharing of information kuhusiana either na bidhaa au kuhusiana na biashara kushare taarifa na watu wengine na ndio maana secret ya biashara ni namba na spidi ya na watu kazi yetu ni information kuhusiana na wengine hkuhusianana bidhaa ambazo nazi ili kwa yule mtu ambaye atapenda aweze kununua products au kwa kuhusiana na biashara ambayo naifanya ili kwa mtu ambaye atapenda aweze kujoin biashara tuweze kufanya naye kazi sio kumlazimisha mtu aanze biashara sio kumconvince mtu aanze biashara sio kumfanya mtu akujoin hapana ni, apana, ni what you are searching for ni man ambao mnafanana ili mweze kufanya nao biashara yule mtu ambaye in successful information ili aweze kusema maana unampa za maana kuhusiana na biashara ili kuanza. Kwa ukienda mind ya kwamba kazi yako ni kuwapa watu information. utaifanya biashara vizuri kwa kuhuku ukiweza kukomaa kuweza kut namba ya watu ambao nao biashara

ajue ni biashara yule ambaye yuko ready for products kuchukua products kazi yako ni kuhakikisha kwamba the number speed yako ikiwa kubwa ya kumpitisha mtu kwenye kuifanya biashara kumuonyesha biashara ndio maamuzi yule mtu ataenda haraka kuweza kuona kwamba biashara okay kwake aanze au not okay kwake ili uachane naye uende kwa mtu mwingine namba yako ya watu ambao aa biashara ikiwa kubwa ndio kuna watu wengi ambao watakwambia i need that business namba ikiwa ndogo i can assure you vitu vitakuwa viendi sawa sawa uwe na business mind wakati una share yes kazi yetu ni kushare information kuhusiana na biashara na products ili yule ambaye mtu yuko ready aweze kuanza sio kumlazimisha aanze au aanze lakini akilini mwako unawaza huyu mtu anatakiwa anunue bidhaa zangu au huyu mtu anatakiwa anunue biashara yangu yni ajoini ya biashara yangu kwa business mind ikiwepo hapo ina maana unahakikisha the way you present your product level ya kumfanya mtu kwamba avutiwe na unachokifanya nahan tumeelewana vitu lazima viweze kuenda kukua sawa sawa ukiunderstand kwamba kazi yangu ni kushare for information haitakupa mtu kuambia, no itakupa nguvu ya kwenda for for kazi yangu ni ku kushare, kuhusianaa mtu akisema no. haitakupa lakini ukijua kwamba sure watu wananunua na watu afanya, watu join biashara kazi itakuwa ngumu kwelikweli kwenye biashara ko hichi kitu lazima tuweze kukiweka kwenye mind vitu viweze kaa sawa. hii hi kitu hii ni kitu ambayo hajaiandaa paulo kadala wala ino Salema. hii kitu imeandaliwa na forever, global. from UK mpaka na watu wengine kuweza kuitumia mpaka inakuja kutumika kwamba ndo kamfumo kwa, kwa kujenga biashara ni kamfumo ambako kamehakikishwa kwamba kana uwezo wa kumpitisha mtu yoyote ambayo ready kuifanya biashara kuweza kufika mbali sana ili gurudumu la kujenga biashara biashara yako ikiwa imelalia kwenye ili gurudumu wewe kufika mbali ni mkubwa na mafanikio yako ataweza kuwa mazuri sana bila stress, unaifanya vizuri ili gurudumu limeeleza ya wewe kujua you are why kwa kanini umejoin biashara kazi yetu kubwa ni kuweza kushea na watu sehemu ya kwanza nani ili uweze hiyo ndio sehemu ya kwanza

then baada ya hapo ndo mnaweza mkasit kajili ya kuweza kufanya maamuzi kwamba huyu mtu ready kibiashara kama ko mweze kufanya learning, ujue wai yake mweze kulipitia gurudumu na ukiangalia pembeni kwenye hili gurudumu aliyeandika hapo ni watu ambao wanauhakika na wanachokizungumza kwamba spidi ni muhimu na, na na kuingiza watu wapya ni muhimu biashara itakuwa kulingana na spidi yako ya kupi, ya ku ya kupita kwenye mfumo huu ili kufikia malengo yako ni muhimu kwa miezi kumi na mbili ya kwanza kujenga hamasa ya kuwashirikisha watu wengi iwezekanavyo fursa hii hii itakupa nguvu hamasa na mafanikio yanayotakiwa hau anapozungumza spidi yake ni kwamba uwezo wa mimi wa kumkumbuka lbd kichwani na kumwandika list yangu spidi ya mimi kumtoa wilbard kwenye contact list na kumwandika kwenye labda dayari yangu kwajili ya kumpigia simu kuweza kumpigia na kumpigia simu, na kuja ya kumpigia simu na kama hapo umeangalia kwenye ile gurudumu o contact and show iko sehemu moja yani kuwasiliana na iko osehm moja sio kitu ambacho kina magurudumu tofauti cha mimi kumpigia da

Business ambao hawako redi uweke pembeni wataku sio kugombana nao sio kumadina nao sio kwa vitu vyovyote the people ambao wanakufahamu watu wako wakaribu ndugu na jamaa wengi wao wanapenda sana waone matokeo kwanza ndo waweze haraka wanakuwa kidogo nukone, vitu awea. Lakini wakati unapitia gurudum, ni skills, ambazo zitakusaidia kwenye kufanya biashara yako vizuri sana kimsingi independent skills hizi skills ukizijua zinakufanya uwe independent. uwe na uwezo wa kusimama mwenyewe bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine na hii biashara by the time you start taking 100 responsibility ya kujenga biashara at the time biasharaambayo biashara yako itaenda kukua kwa speed kubwa sana kwa hiyo kama kuna kitu kikubwa cha kupambana nacho either we mwenyewe au kupitia upline wako au ereva komaa haraka pambana haraka zijue hizi skills ili uanze kusimama mwenyewe ili uweze kuweza kufanya biashara mwenyewe bila kumhitaji mtu yoyote karibu kwenda ya kwanza contacting. Contacting kuandaa contact list na kuweza kuongeza majina contact list yako kila siku ya kwanza lakini ya pili ninamnagani yakuweza kufanya appointment ya kumuomba mtu mweze kuonana for one -on -one, au kumuonyesha fursa yako

then skill ya mwisho ni jinsi gani ya kuweza up namna gani ya kuweza kumfatilia mtu ili aweze kufanya maamuzi yale ambayo waliahidi atayafanya kwenye tarehe husika inakuwa ni rahisi zaidi ukiweza kuzimasta growth ya biashara yako haiyashua hiyo itakuwa ni kubwa sana now you can own the business. Now unaweza ukasema own own unaweza skills, skills kupitisha, unawezakasema kusaidia kupita kwenye ili gurudumu ili, kwenye Skill sinamba moja ambayo tumesema ni contacting skill. iko katika sehemu ya kwanza namna nani nayemfahamuo ndnamba mbili ambao aaba biianamba tatu ndo ziko kwenye ile gurudumu pili ambayo meandikwa kuwasiliana na

inakuja hapo then mpaka ua kufanya maamuzi ya mwisho kuna vitu vya kufanya mpaka mtu aweze kufanya hizi ni skills ambazo zinakubeba ukishazijua hizi skills vizuri kazi yako ni moja tu kuweza ku master leadership yako ikawa vizuri ili uwezo huu ulionao uweze kuuzalisha na kwa mtu mwingine aweze kufanya the same thing ambacho wewe unakifanya kwenye ku grow biashara ya yako uwezo huu ulionao uweze kumpatia mtu mwingine sio tu kwenye hizi skills bali toka kule mwanzo mbao tulikuwa tunazungumza

right mindset kuunderstand unachokifanyia ili understanding yako iweze kuhakikisha bilifu yako inakaa iko sawasawa bilifu commitment haiji kama bilifu haiko sawa hamna mtu ambae anajikomiti kufanya kitu ambacho akiamini na hamna mtu ambaye ana uwezo wa kuamini kitu ambacho hakielewi lazima mtu aweze kukielewa kwanza ndio maana understanding ni kitu cha msingi kwa kuatendi hivyo vitu ambavyo vimeandikwa training

hawa watu wanaweza wakapoteza along the way. kuna watu wengi ambao wanakuja wanawaza matokeo bila kupitia hii gurudumu la right mindset. vitu vinakuwa viendi sawasawa anaweza kupata anaweza anaweza kupata, kupata kipato wakati bila kupitia kwa namna hiyo ambao inaizungumza kwako inakuwa nyepesi sana kwako lakini pia kwa mtu yoyote ambaye unamuingiza kwenye biashara kwake inakuwa nao tuende kwenye kitu ambacho ninataka tuweze kukizungumza leo hii ilikuwa ni kidogo mtu kuweza kupata walau business jinsi anavyoweza kuoperate na vitu vya msingi ambavyo inabidi uwe navyo aware kila wakati kichwani mwako kwa ajili yako na kwa ajili ya network yako na watu wako wanaokujoin biashara ili vitu viweze kukaa sawasawa ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi na business hii iko

tuende kwenye kitu cha msingi ambacho kiukweli leo mazungumzo right away ya kuweza kuzungumza kuhusiana namna gani ya story namna gani ya kumweleza mtu fursa na namna gani ya kufanya naye na kuweza kufanya vitu viko very straight, vitu viko very simple, lakini sio na vitu ni vitu ambavyo tunaelezana kila siku ila leo kikubwa ambaye nasema hivi namfaza zaidi ni ule mtu ambaye ni mtu mgeni kabisa amejoin biashara au ana siku chache kwenye biashara. Cha kwanza cha kujiuliza ni why one on one. Of which nimeshazungumza mwanzon. One on one nia ni kukupembea, kuchambua, kutafuta mtu ambaye yuko ready for business kama ambavyo litafutwa. Ukawa ready for business. Wakati mtu anakuja kukutafuta mkaongea biashara wala hakuwa sure kama utamjoin utaanza biashara ila alikutana na maindi ambayo iko tayari kuanza biashara ndo maana akajoin biashara then hata wewe unaofanya biashara one thing ambacho unajua kwenye maindi yako wakati unamfanyia mtu one, on one nia ni kupembua huyu mtu anafaa yuko ready tunalingana mind kama yuko okay tufanye naye kazi ingawa hapo hapo una mindset ya kibiashara kwamba nafanya hata sure kama yuko ready kwa wakati huu anatakiwa the way ataelewa tu umuhimu kujoin kwenye biashara kiakili lakini kingia cha kufahamu ni presenter mtu ambaye umemwita mkazungumze biashara ni wewe wanaye kujoin before wajaijoin biashara yako they they buy you first. They buy you they buy the way conviction yako jinsi ilivyo na ndio maana ni muhimu hizi skills tulizozungumza hapo mwanzoni kuweza kuzimaste haraka sana ili uanze kusimama wewe kama wewe bila kumsaidia mkumsa, kusikia mtu mwingine yoyote watu wanapenda kufanya kazi na mtu anayejiamini watu wanapenda kufanya kazi na mtu ambaye wanauhakika naye watu hawapendi kufanya kazi na mtu ambaye hawamfahamu atampoint labda ikibidi sana lakini watu wengi wanapenda kukuona kwanza wewe uliyemuita wewe rafiki yake mambo yako yapoje umebadilika kweli ndio kitu ambacho watu wanataka kuweza kukiona wala sio vitu vingine vyote kwanza then vingine wana navyo baadaye wanapoingia kwenye biashara na ndio maana mtu anapokuwa mgeni ni very easy wewe ukamdisappoint akaacha biashara ukajiuliza huyu mtu kwani hajaona watu wamebenefit kwenye biashara hajaona watu wanafanya leverage watu wanajiona hapana mwanzoni haja connect na chochote zaidi ya wewe trust yake na belief yake iko kwako na ndio maana wewe ni rahisi yani muhimu wewe kujiweka beta kwa people by you first it's very very important kwa mazungumzo tuliyoyafanya ukaweka a goal ya ku master skills na daily activities na kuteke 100 responsibility ya biashara yako kwenye kui grow. the rest will be by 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 your upline, by your upline business partners by the videos by the boms unachokizungumza kwa mtu mpya yeye anaamini ndio ukweli wenyewe kwa sababu wajui chochote kwa hiyo jitahidi pressure ya kwamba unachokizungumza labda ni kitu ambacho huyu mtu aweze kuelewa hapana hata ukidanganya ndio ukweli wenyewe kuhusiana na business maana watu wengi huko nje unakutana nao wana idea za uongo kusiana na biashara mbao najiuliza a exposure ya kwanza ordinary person anatakiwa ende exposure kumi ndio afanye maamuzi kuanza kufanya biashara hiyo unapofanya na mtu one one, unamweleza tu vile vitu vya muhimu vya mwanzo vitu vingine atavyona kupitia testimony ambazo utamtumia ataviona kupitia BOM ambazo ataatendi atakuja kuambiwa na upline wako au na business partner aunawako wa mwingine unamwamini au yuko wewe kuweza kumsikiliza vizuri kwa ni first exposure kwa hiyo haina vitu vingi uka hapana vile vitu vya msingi ambavyo vitamfanya mtu aielewe biashara lakini kuna tools ambazo inabidi uwe nazo makini tool makininamba moja ni wewe mwenyewe wewe mwenyewe kwanza kuwa very smart kwenye appearance people buy you first cha pili lazima uhakikisha una one -to -one presenter yako iko ready hakikisha haina masikio haijachakaa haijadondoshewa mchuzi iko vizuri inapendeza ukiona imeanza kuchoka badilisha ukiona imeanza kuchoka badilisha usiende na one -to -one presenter ambayo ina masikio imechoka book yako pia iwe vizuri kama ni flyers, very good. pia ziwe ziko vizuri

chaja ambayo iko vizuri kuna watu wanashindwa wana kufanya biashara yao vizuri just because, just because. chaja ya simu inamsumbua kwa hiyo akitoka nyumbani anaweka anawekadata off ili tu aki, yani chaja yake iweze kukaa kwa muda mrefu of, of people lakini ukiweza kutengeneza your personal introduction video. kwa sababu watu wengi unashati online hawakuoni

wale watu wanaokupigia ila wanataka tu sure. nature tena ni mtu wa namnagani wakuone kwanza ukiwa a ni vizuri lakini kwenye one -to -one, kitu cha kwanza cha kuweza kufanyia kazi ni story yako. of which story yako ndio kitu ambacho kinamfanya mtu a vizuri na kusikiliza mazungumzo yako unayozungumza stori yako ikiwa haijakaa sawa sawa ukishindwa kueleza stori yako vizuri inamfanya yule mtu kidogo bado unamwacha hewani hewani wakati unaenda kumpresentia bado kuna magepu magepu kichwani mwake lakini stori yako ikiwa iko vizuri inakuwa supa na stori yako jamani ni jasti vitu vya ukweli sio stori ya kutunga ni vitu vya ukweli ambavyo havina mahusiano sana na nini umekipata kwenye biashara maanake kuna watu wanasema sina stori kwa sababu ya sijapata chochote no nia ya story ni mtu yule ku na wewe ilikueje mpaka business of which na pia ata na yeye kwa nini join ya kwa story yako itakuwa na kujieleza wewe ni nani manake majina yako kamili kwa wakati huo na shughuli gani kwenye business labda then before ujakutana forever ilikweje ulikutana nayo vipi why you may join forever

inakuwa ni rahis lakini kitu kingine cha pili ni benefit ya ambazo anaweza akazipata kwenye biashara mtu aweze kujua gani ya kujoin then wakati una nayo unamalizia baada ya kumweleza jinsi ya kujoin muondoe hofu tena kwa support structure. ili huyo mtu hizo statement ya kujua atasaidiwa atasaidiwa zikiwa kichwani mwake nyingi zaidi zinamfanya katikaya kuweza kufanya maamuzi mazuri zaidieda kushare

ambavyo huwa naishare always ili mtu aweze kuunderstand in a detail simple tu okay kwa majina na nitashum kama ndio na share na mtu ambaye niko naye hapa na nafanya naye one on one so karibu sana kwa majina mimi naitwa Paul Paul Ernest Kadala na professional mini accountant na mimi nimemaliza chuo mwaka 2011 na, na hii business ambayo nakuambia kuhusiana na, kuambia, na biashara

akaniambia kwamba business uh, wao jamani waongo na na, na si kweli kama wanapata kama wanavyozungumza kwa mimi kwa sababu ni mtu ambaye namtrust sana kaka yangu then nikasema nika kwa sababu ni mtu ambaye namtrust nam sana then nikasema okay maybe kaka anachosema ni, ni kitu sahihi kwa nika nikaachana naye wakati nimemaliza chuo 2011 kama alivyo idea ya mtu mwingine yoyote direct from school nilihisi maisha yatakuwa mazuri sana

kwa kwasababu ofisini kwetu mtu mwenye, mwenye ana increment ya 400 ilikuwa ni pesa nzuri kimaamuzi ya kikazini kazini ilikuwa ni pesa nzuri 400 uh, kiajira ni pesa nzuri na mimi nikafanya maamuzi ambayo ndio kidogo i saknda kichwani kwamba mwanzoni kama kuna ambayo kama, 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 kama kipato nilikuwa na kipada cha a mwanzoni kuona kama ni pesa nzuri sana then baadae ikawa ni pesa ambayo then hii ya, ya laki kama inaweza ikawa nzuri labda ni mwanzoni tu baadaye inawezekana ikawa hainitoshi vizuri nilikuwa natafuta kitu cha fanya lakini kitu ambacho hakitaathiri kazi yangu hakitaathiri shule yangu biashara ambayo itaweza ku

E, kazi yake ni nzuri kuliko ya kwangu na shule anayo nzuri kuliko ya kwangu amepita kwenye sehemu nzuri kuliko za kwangu lakini akaniambia akanambea hivo vyote anafanya business part time na forever ndio kidogo nikahisi labda pengine kuna kitu ambacho mimi personally sijakielewa i need to know more about the business then nikakaa kumsikiliza akanielezea kwa undani vizuri sana kuhusu sanakhusianabiashara kilichonivutia kwenye biashara ni very very simple to ability ya kujenga pesa ya kutengeneza pesa bila kuacha kazi yangu bila kuacha shule yangu ndio kitu ambacho kuweza kuifanya biashara lakini kitu kingine ambacho nilikuja nika nacho sana ndani kwenye biashara ni uwezo wa kujenga pesa kwa kutengeneza pesa kutoka kwenye nchi kitu ambacho CPA yangu, na uwezo kufanya CPA yangu kufanyayangu ofisini ningekuwa na ofisini, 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 stop lakini this business,

sio kukufanya wewe wee tufanye yote biashara hapana idea nataka tu wewe uweze kupata hii biashara jinsi inavoweza then uangalie kwa upande wako kama itakuwa iko vizuri then we can do business mimi nitakusupport namna gani ya kuweza kufanya mpaka biashara iweze kukaa vizuri kuweza kufikia malengo yako kama ambavyo mimi ya kwangu yanaendea vizuri so feel very free wakati unazungumza kuhusianana biashara kama kuna swali lolote au kama kuna kitu nataka uweze kuniuliza very free utaniuliza uweze kuifahamu nataka uondoke hapa ukiwa na full idea how this business ina you know operate kwenyei biashara so forever, forever ni american company ambayo kiukweli ina dili zaidi na kuweza aloe alovera kulima alovera

kwa sasahivi hivi ni mwaka wake wa 42 tangia imeanza na huyo na imeandikwa Rex Morgan ndio mtu ambaye kikweli ndou a hiyo ni makao makuu ya na hiyo ni uongozi wa forever Living Products. na hii tu kwa kuwa miaka 42 kwenye kwenye ground kuifanya biashara inakupa assurance kwamba uko na kampuni ambayo ni imara sana solid sana yenye uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana

kibiashara wewe ambaye unafanya biashara na kampuni au umeanza biashara na kampuni una uwezo wa kuweza kujenga biashara na kuingiza vipato kwenye hizi nchi zote ambazo unaziona hiki ndio kitu ambacho mimi paik inevutia kuweza kuifanya biashara na nilipokuja kwenye biashara nimejitahidi kujifunza na kuanza kucreate vipato kutoka kwenye nchi tofauti tofauti ki kibiashara

kuweza kuifanya biashara kwenye products zote ambazo ziko hapo uendo na maamuzi kuweza ku kuna hizo vinywaji vera, kuna bidhaa za usafi na urembo usafi na urembo ni vitu kuna bidhaa za afya ambazo mtu anazinamsaidia bidhaa za nci Kuna bidhaa ambazo ni virutubisho vinamsaidia mtu kwa upande wa mazoezi watu wenye ma,

na, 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 na samaki pia ni baadhi ya virutubisho ambazo forever ina operate. na hili soko la uzito hili ndio bidhaa ambayo kiukweli sahizi inauzika kwa kiasi kikubwa na ina market kubwa sana kwa sababu challenge ya uzito imeesha kuwa ni kubwa sana kwa sasa sasahizi ni product ambayo kiukweli haimsaidii tu mtu ku lose weight lakini inamsaidia mtu kuondokana na athari za uzito kwa hiyo ni ni, ni ni, market ambayo wewe unapoanza biashara uko nayo

inafanya forever living products. kufanya tafiti tofauti tofauti kwa ajili ya kuboresha inafanya kuzitoa bidhaa kule zilipo manake kwenye kiwanda cha forever mpaka kuzifikisha kwenye hizi nchi zote 160 zaidi ya 160 ambazo forever ina operate inafanya forever living products. kuzisambaza kutoka kwenye kampuni kuwapelekea wazawa au watumiaji wa mwisho hiyo shughuli inawaachia wazawa waeneo husika na ziko sababu nyingi mno

so kwenye kusplai kazi iko verver Forever inafum, inatumia mfumo wa biashara ya mtandao na huu nitakuonyesha kwenye tofauti ndogo tu ambayo iliyopo kwenye mfumo wa kawaida ambao biashara zingie tumezoea bidhaa lazima itoke kwenye mzalishaji lazima iende kwa msambazaji mkubwa yani mtu wa jumla au distributor tunawaita then itaenda kwa mtu wa jumla itaenda kwa mtu wa rejareja then mpaka imfikie mteja yani sisi wateja tunaifikia kupitia kwa mangi kule ndo duka la rejareja kupitia kwa masawe kupitia kwa mpemba ndo duka la rejareja lakini hapo katikati kila mtu anaweka gharama na faida zake kila mtu anaweka gharama na faida zake manake mpaka wewe nakufikia huku kuna faida kuna, kuna gharama kubwa sana ambayo utainkaa kwa sababu ya hizi faida ambazo tumezitengeneza humo humo katikati kwenye system ya forever living products biashara iko very, very simple. Forever foreva kifanya, wakasema si utawatoa watu wa katikati bidhaa ikitoka products itakufikia wewe moja kwa moja alafu utaipeleka kwa mteja moja kwa moja zile faida gawana unazipata wewe kama zilivyo hiyo wewe unakuwa ni sole of forever living products lakini kwa sababu forever inatumia mfumo forever inatumia kwamba wewe utakuwa ni mmiliki wa biashara yako kwa sababu wewe ndio msambazaji wa biashara yako kwenye keyndo msambazaji wa forever living products. forever haina maduka wewe ndo supplier wake kwa wateja zile faida wanazogawana gawana wanazitengeneza wewe kama zilivyo kwao kibiashara na forever living nafaida kubwa sana ambao naitengeneza ukiwa kama msambazaji sababu kuna faida ambazo unagawana unazipata kama, 54 kama profit ni pesa kubwa sana ambayo pia a kukua zaidi na zaidi growth ya kwa, kwa hiyo ni sehemu forever forever aambzjwanachokitaka kwenye system, very, very simple. kama msambazaji tu kwamba wewe kwanza uwe ni mtumiaji

niwe kuweza kupitia kushea nao kuongea nao ambazo naambazo supply ili yule ambaye yuko ready kuhusiana na aweze kuweza kununua hizo lakini unapokuwa mgeni hii ni kazi ambayo sisi tunakuasisti tunakusaidia tunachokitaka mwanzo tunasema tu just use the products to connect na watu wako sisi tutakusaidia kufundishia ambaye ready kufanya biashara Eh, ambaye ambayo ready kununua products atakuwa mteja wako atanunua kutoka kwako profit na utaendelea kuwa maintain kuendelea kujenga wateja wengine utakapokuwa vizuri baadaye baadaeakuacha ufanye biashara mwenyewe ila mwanzo ni hiyo kazi kwa ondoa hofu kabisa kwamba namna gani naweza nikaongea kazi kuhusianaaakazinunua huyu mtu bwana wewe labda unaongea sana hapana hiyo ni kazi yetu sisi hata mimi kaietutakti naanza biasharua mazungumzo na yote

ni ngumu sana kuweza kutoa stok yote ambayo forever wanaitoa to ya forever ni massive of stock wanaleta containers and containers na kwa sababu uko pekeako huwezi kutoa yote hata upewe Dar es Salaam nzima system ya biashara about sharing the information ni ngumu kuweza kushare na watu wengi na kwa sababu ya forever pia watu wengi watuwengi kwa biashara ya part time hawana uwezo wa kuweza kutoa to yote ko forever inakupa nafasi ya kujenga kipato kingine cha pili ambacho kiukweli ndio biashara kubwa ilipolalia na kkielewa mfumo hapo ndipo kwamba wewe endelea just kutumia na kushea na watu wako wakaribu ambao wanakuzunguka ila tulitie watu wengine ambao pia wanaweza wakafanya biashara kama wanavyoifanya wewe ndugu jamaa na marafiki zako vutiwa na biashara wakifanya biashara wakija kuweza kuchukua kama unavyofanya wewe sisi tutakulipa kwa nini tukulipe ni kwa sababu wewe umetuitia watu ambao sisi wanaenda kuwa wetu we products lakini sisi, watafuta. Wewe ndo ambao wewe sisi tutakulipa kwa wewe kuwaleta kwenye biashara wangapi utuitie ni kazi kwako as much as you can kwenye kuwait kwfanya biashara kwa hiyo hii ya pili

Inavo, inavo operate na kwenye kuifanya kazi so thats how you, can share, that's how you can share information na mtu wako mgeni haijawa straight kama jinsi kitabu kinavyotakiwa kuweza kwenda kuwa straight lakini unapata zile important information walau kujua forever ni nini wanafanyeje mi nikitaka kuifanya naifanyeje

wakati unavifanya hivi hivi vitu tunavifanyaga physically kwa kuonana na mtu lakini kwa system ya size vitu vikubwa viko online so you can use even your phone kupet up call video call kwaona nampigia mtu video call baada nimesha share naye labda kwenye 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 instagram nimemtumia message ya kumprospect amefurahishwa akaniambia mo interested nikamtumia video akapenda then akaniambia nimeelewa biashara nikamwambia kwamba akipata anaweza kaifanya biashara nakja yes. tna kuonana naye au nimemtumia message ya interested. then yaimu namba yake ya simu na, sim. na, sim. na kupitia whatsapp video ili yule mtu pia aweze kuniona mimi ambaye nimemtumia video. nimemtumia ile, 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 ile ili pia tuweze connect vizuri apate imani na mimi ambayo tunazungumza nikisha call

Just kukumbuka one to one is just a vitu vya msingi tu kwanza then kuna vitu vingine vikubwa na vipata kwenye online presentation na vitu vingine vingi kupitia biashara baada ya kushea naye income inakuja baada ya kazi ya information kuja of revolving products cha kwanza cha kwanza nazo ni, basic income. Basic income ni zipi anayoipata

how do you get the team bonus kupitia unavowasaidia na wenyewe akaweza kufanya biashara kila anachokifanya na 13 ya timu nzima anachokifanya ndio kipato ambacho unakuwa nakitengeneza the una mwelekeza za biashara aweze kuziona jinsi zinavyoenda biashara then kama ni mtu ambaye unadhani anahitaji more unaenda kwenye extra, extra benefit zingine kubwa zaidi lakini kama unahisi una, kwamba huyu mtu hizi information nilizompa zinamtosha kwa wakati huu then unaweza ukaishia hapo kwenye, kumwelekeza kwa kumcalculatea kwenye kwenye, kwenye, kwenye pepa yako ambayo unamcalculatea pale kumwonyesha kwamba akiingiza akisell aki kadhaa akiingiza mtu anapata percent kadhaa bonasi yake itakuwa to 13% ya timu nzima aacho kitengeneza una, unaishia hapo then unaojiana naye kwa close naye ili uweze kumpa more exposure kupitia video au kumwalika kwenye lakini kama unamwona ni mtu ambaye yuko very positive, na anaesikiliza other kumwenyeza usiannbiasharakuhusinna biashara ambazo mtu anaweza yani bonus, bonus, bonus um, to drive kwamba from kipato ambacho anakitengeneza bado kuna forever to ambao anakuwa naitengeneza kupitia biashara kulingana na yake Then unampa the stories za watu ambao wameweza kupata magari yao kupitia biashara k vitu kama hivyo unamuonyesha watu ambao wameweza kufanya maisha yao akaenda vizuri kupitia biashara maisha yao kaenda vizuri kupitia biashara kujenzi kama connection yake jinsi ilivo unamuonyesha kwa hiyo hivyo ni vitu vyote ambavyo mtu aeza naye kuhusiana na biashara mtu akaweza akaviona safari tofauti tofauti anazozipata hivi ni vitu ambavyo utamuonyesha tu pale kama utahisi huyo mtu anahitaji niweze kumwonyesha zaidi tulikuwa ikoambazomezungumza vitu vingine akavipata kwenye idha kama ukiishia hapa au ukienda kule mbele kuna za msingi ambazo nabidi uweze kuwa naye sawa yani mrudishe kwenye personal no level hivi vitu vyote vimemwelekeza ni kuhusiana na biashara mrudishe kwenye personal no level mwambie forever works better at a personal level biashara hii inafanya vizuri sana kwenye wewe mwenyewe unataka kitu gani zaidi kuliko kitu kingine chochote nguvu tunayoweka kupitia hii biashara kwako wewe ni kulingana exactly na wewe unachokitaka kupitia hii biashara unataka kitu gani ndio nguvu tunayoiweka kwa hiyo kikubwa sana utakachokifanyia kazi ni malengo yako ni nini kupitia hii biashara then yale malengo yako kama ni ujenzi kama ni kununua gari kama ni challenges tutaanzia kwanza kwenye simple simple challenges za maisha yao then we go on kwenye malengo mengine makubwa kama una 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 story ya kuweza kumpa lesi labda ya blandina you can tell the story namna na gani ambavyo wameweza kushare au kuweza clear ku, ku, kwanza simple, simple challenge za maisha yake then akago on kwenye kufanya mambo makubwa unaweza kumwambia kwamba this is very amazing na biashara vizuri mtu ambaye amefanikiwa mno lakini hakuanza hii biashara akaenda kwenye akaanza ku apartment ambayo iko pale uh, Morocco

ni ability ya kujiona yeye anasot maisha yake yaende vizuri anaanza kuona challenges zake ndogo ndogo zinaendeka ila akili ikiwa all the time unampa tu mazurimagari mazuri magari mazuri vitu ambavyo yeye anaona kama ni miracle ku happen ni ngumu mtu kuanza biashara immediate kwa mwanzie chini kwamba watu wanaanzaga hapa tuna sti cha kwanza tuna pili tuna cha tatu chapili tunaenda kwenye plans kubwa ana connect vizuri na challenges zake stress za watu huko mtaani sio milioni hamsini sio milioni ishirini sio milioni kumi ni ekstra laki moja estra laki mbili ekstra laki tatu gesi imeisha kodi inakaribia hivyo vitu havihitaji milioni hamsini wala vihitaji va niukaa wala sio ujenzi wa nyumba kubwa hapana

Simple kabisa kumbuka exposure nyingine kubwa anaipata kupitia za anaipata pia kupitia video ambazo utakuwa unamtumia ili apate more exposure na biashara na unavoendelea kumpatia video zingine wengine wanataka wajue di zenu kwanza ko your time ukaanza forever hapana nitakutumia link uzipitie wa apo utakuwa amemwelekeza ameelewa nao umeshamaliza wantwani yako kuongea naye kuhusiana na biashara in the closing kwenye kufanya naye closing ili uweze kujua huyu mtu yuko ready kwa wakati huu ama hayuko ready kwa wakati huu huyu mtu ama huhyu kuna namna ya kuweza naye na hizi statement mimi ndouwa nazitumia zaidi kwenye kufanya na mtu closing ili kuweza kusaidia kufanya maamuzi ya kwanza unaweza kaitumia ni kwamba unadhani nikikupa support unaweza kuifanya hii biashara ameshaona one -on -one, ameshakusikiliza vizuri ameshauliza maswali yake umemjibwa nao close akisema yes The question is wen uko ready kuweza kuanza biashara yeye atasema kama nao sawa ataanza biashara kama sio leo wiki ijayo jaribu kuwa mwepesi kuuliza why, why not today

lakini this is the question ya kuweza kutafuta namna ye kuweza kuanza biashara immediate au kuweza kujua lini kujuaiiuko radhi au huyu mtu watu kabisa. Hii statement na pia tofanya Katika mambo yote niliyokueleza au kitu umeaskia kitugani kinachokuvutia question biasharahime moja kwa moja kwamba kufanya biashara lakini ya seme ni kitu gani. Kama lainismekiugai kusema hakuna kilicho then usiwe mgumu sana kutaka kumdrive kwenye malengo kwenye, kwenye biashara yako moja kwa moja mwambie really mi nakuelewa sana nakuelewa sana kwa sababu gani kichwani jua tu kwamba sio kila mtu atafanyae lakini kichwani pia jua kitu kingine sio watu wote wanaelewa vitu papo hapo mwambie mi nakuelewa sana very, very kuweza kupata papo hapo na pia sio kila mtu atafanya forever ingawa kwangu mimi na advice uweze this presentation au uweze kuonana na huyu mtu au uweze kuatend hii waai yaweze kuatend ni kwa sababu ya kule wanaposikia maisha ya watu wameweza kuchange biashara yatamsaidia tae mwenyewe kwenye plani zako huweze kufanya vitu vingine vikubwa zaidi kwenye miangaiko yako feel very free

nini kinaweza kukuzuia kwanza kwanzahi biashara leo kitu gani ambacho kinaweza kumzuia kuweza kufanya biashara leo ili uweze kujua ana kikwazo chochote ili kama ana kikwazo uweze kuweza kui ila usimwache hewani kama hana kikwazo hen muweze kufanya maamuzi huyu mtu aanze kufanya biashara kiakili unamtaka anze leo biashara kupambanua kujua yeye ready redi gani kuweza kuifanya biashara very, very simple ya, ya mwisho as you can see biashara inawezekana kukufanikishia mambo mengi pmambo mengi mno mpaka, mpaka malengo yako makubwa unafikiri lini upo tayari kuanza kuyafanyia kazi malengo yako kupitia umfumo mfumo yeye afunguke ili weweze aweze kuh kuweza kumvuta karibu aweze kuanza now kwenye kuzungumza na watu kuna watu ambao wa wa ready kuanza biashara wapo ikitokea mtu amekwambia mwisho wa mwezi wikiyayo, pesa hapo katikati kuna mambo mengi ambayo lazima uweze kuyafanyia kazi Kwa sababu, hapo katikati naye pia anapitia mambo mengi up ili aweze kufanya maamuzi ya kuweza kuanza huyo mtu Kumfola ni kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa kichwani mwake all the time. ili afanye maamuzi ya contacting na huyo contact na mtu ili aweze anafanya maamuzi au amepata pesa liaanze biashara Ukimwacha ilo wazo linaondoka kichwani kuna wakati atapata pesa atafanya kitu kingine. Kwenye kumpigia simu tunatumia vitu kadhaa inawezekana ukawa bom ya physical kama zile zipo zazile zamani au kwenye kuhakikisha kwamba huyu mtu unamleta kwenye kwenye online presentation ili aendelee ile biashara yako aendelee kusinki kichwani mwake mwake kusinki kichwani the time uliweze kufanya maamuzi au unamconnect na lida wako ili aweze kuongea naye kwa mapana zaidi ile ili, ili fursa isiondoke kichwani mwake au unatumia video za kumtumia video call, vi, I mean, video za testimony za watu tofauti video ya biashara kama nimemfanyia then lazima nimtumie video ya tunaanza saa mbili muhimu kuconnect mpaka by the time anafanya maamuzi aweze kufanya maamuzi sahihi kwa sababu kile wazo bado liko kichwani mwake hata kama ameniambia anaanza leo biashara nikimcheki leo simcheki direct na kumuuliza kama anaanza biashara naweza nikamtumia hata video fulani akasikiliza nikamuuliza umesikiliza then ndo nikachip kwenye eh business leo ndio ilikuwa na mambo yetu ya eh, mambo yanaendaje ili kwamba usiende direct for your business ila ku zaidi na yeye anachokitafuta kwenye maisha yake una events ambazo zipo tofauti tofauti kama tmsizo pia unaweza kama, ukazitumia kama kwamba weethis ambayo tunaifanya labda end of the week. na nilikuwa na anayoweze kuingia kwenye system kwa sababu ukishaingia kwenye system utakuwepo katika training na kwenye hii utakutana na viongozi wangu ambao utashia vitu vingi ili na hivi vtu unaomweleza sio vya uongo ni ukweli wenyewe ambao kweli kitokea umemkutanisha na kiongozi wako kuna vitu vingi sana ambavyo watakuwa amejifunza kelikikutan amekuja kwenye atazidi kufunguka zaidi Special group au ambao zinaendelea kama hmbao tulikua tukonayo uh, ni pia njia nzuri watu wengi wanapenda kusafiri kaambiaa wana kunahmbao inakuja ina, ina ukiingia saizi kwenye biashara una chan ya kuweza kwe sababu watuwote ambao wameingia waka grow katika this level, wanapewa hii chance ya kuweza kuattend kwa kulipiwa hiki au kwa kulipiwa free, wherever lakini you share your tips zinamsaidia kumvuta aliye will join the ambaye hayuko ready hata namna gani bado wilnoi kibiashara kuwa ni vitu fulani vya msingi sana kuweza kuhakikisha kwa kwamba uko navyo sawasawa ili vitu viweze kuwa viko, viko vizuri zaidi lakini All, in all the secret ya haya mambo yote imelalia kwenye kujifunza imelalia kwenye namba namba ikiwa kubwa ya watu nao, ya nao biashara yako namba kubwa ya watu wataanza anaweza akawa mgeni leo alafu ndani ya mwezi mmoja akamaliza ndani ya miezi miwili akamaliza ndani ya mwezi mitatu akamaliza ndani ya miezi akamadiza... why huyu mtu ni mgeni hana knowledge yote, na kuja naenda kwa spidi kubwa ana amasa ambayo imemsaidia kuweza kushea na watu wengi na kwa spidi kubwa imemsaidia esaidi wkufika bai ukiweza vitu vyote training za kutosha manake mind yako ikawa stable na iko vizuri namba ya watu ikawa ni kubwa spidi yako ya kuwapitisha kwenye gurudumu ikawa kubwa i assure you your business will grow very fast na kukufikisha mbali mbali mno na hitte tulivozungumza ukaamua kuvifanyia kazi i assure you maisha ya biashara yako yatakua mbib... Is number one thing ondoa stress. weka stress pembeni think wai ulianza biashara weka mipango yako sahihi mshirikishe kiongozi wako vizuri mwonyeshe unachokitafuta ukionyesha ile nguvu ya kutaka vitu viweze kuenda na yeye pia atakupa sapoti ya kutosha aiyashua sure. huku unamuweka mungu mbele hakuna kitu ambacho kitafeli hakuna kitu ambacho kitafeli kila kitu kitaenda na biashara itaenda salama sana Hata covid 19 nchini kwetu haitaenda mbali sana kwa sababu rais wetu waliweza kuiprezenti nchi kwenye mikono ya mungu kwanza that approach, that approach inasaidia sana kwa nchi kuwa saved. kwa sababu ya kukiri tu

tuweza kuifanya biashara vizuri i wish you all the best all the best in doing this business especially kwenye hichi kipindi ambacho tunaifanya vitu online karibuni sana